Yes, mwana Steam TV, mwana sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mambo ya kimichezo kiundani zaidi. Mvuki wa kisporti hapa ndipo unafuka zaidi, na ndio maana hii tukaita Steam TV. Maana yake ni mvuke wa kisporti. Tunakwenda kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika anga za kimichezo. Mwanasteam TV kuna kitu ambacho kimetrendi kweli kweli, ambacho kimekuwa kikiwa gumzo katika mitandao ya kijamii na katika maeneo mbalimbali, hususan mambo yanayohusiana na ushirikina yamekuwa ni mada ambayo inatrendi sana katika mitandao ya kijamii. Leo hii tupo katika meza ya kiuchambuzi, tunakwenda kuliangalia jambo hili kwa kina kabisa kuhusiana na masuala ya ushirikina kutoka katika maoni kwa wadau mbalimbali. Nasi tutakuletea hapo hitimisho ambayo itakuwa ni nzuri kabisa. Basi kama utakuwa bado hauja-subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Katika meza ya uchambuzi nipo na Muniri pamoja na Juma Abdul Jafari Mnyamani, ambapo tutakwenda kuliangalia jambo hili kwa kina kabisa. Muniri, mambo vipi? Bwana, mambo shwari. Mfungo unaendaje ndugu yangu? Alhamdulillah, somo inapanda, inatembea vizuri. Alhamdulillah. Basi sahabu zimekuwa zikimiminika zaidi na zaidi, na nimeona katika jiji la Dar es Salaam siku mbili hizi kidogo hali ya hewa ya joto kidogo imepungua, kumbe mfungo nao pia unaleta neema yake. Bwana Juma Abduli, niambie ndugu yangu. Safi kaka, kwema kabisa. Tunashukuru bwana, tumeweza kufika siku hii ya leo na kuweza kuongea mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mchezo. Yes, kabisa kabisa. Bwana, hapa kuna mjadala ambao unatembea sana mitandaoni, hususan swala lile la kamati ya masaa 72 ya TFF. Huwa mara nyingi sana inatoa adhabu kwa wachezaji kwa vitendo vinavyoashiria ushirikina. Tumeona mtu kama Kibwana Shomari aliwahi kupewa adhabu ya namna hiyo, lakini pia hivi punde tu imetoka adhabu kwa Kip Dennis Mkandaji pamoja na Mzamiru Yassini kiungo punda, nao pia wameweza kuhukumiwa kwa kuweza kufanya vitendo vinavyoashiria kuwa ni vya kishirikina. Sasa mada ambayo nataka niweze kuileta kwenu tuweze kuiangalia hapa, kitu ambacho kimeweza kunifanya niweze kutafakari kwa kina zaidi kutokana na maoni ambayo nimeyasikia kutoka kwa mwanasheria wa klabu ya Yanga, Simon Patrick. Aliweza kuandika katika mitandao ya kijamii na katika kurasa wake akiwa anatoa maoni yake ya kusema kuwa inakuwaje kamati ya masaa 72 kuweza kuthibitisha kuwa kutoa taulo golini ni kitendo cha ushirikina. Aliyakuwa ni kweli kwa sheria za nchi kuna sheria ambayo inakataza kabisa vitendo vya ushirikina na ushirikina, lakini mahakamani imekuwa ni ngumu sana kuweza kupata haki kwa sababu wanataka mwanasheria au hakimu aweze kuthibitisha uchawi, na aweze kuthibitisha uchawi maana yake lazima uwe mchawi. Si ndio? Sasa hilo limekuwa gumu sana kuweza kupata kutoa haki, na imekuwa mara nyingi inakuwa haiwezi kuzungumzika. Lakini ameshangaa upande wa TFF kupitia kamati ya maadili umekuwa na hizo adhabu zinakwenda na kujirudia kwamba vitendo vya kishirikina. Wao wanatumia vigezo gani kuweza kusema kwamba hivi ni ushirikina? Juma Abduli, yes, wewe umecheza mpira, yeah, na paka sasa bado unaendelea kucheza mpira, yeah, na wakati mwingine pia unashuhudia matukio ambayo yanatokea ukiwa uwanjani, katika pitch na ukiwa katika bench, lakini pia hata wakati mwingine ukiwa sio timu ambayo unaitumikia vitendo kama hivyo unavishuhudia. Hivi ni halali kwa kamati ya maadili kuweza kutoza adhabu kwa maana kwamba mtu kaenda kutoa taulo kwenye goli la mwenzake? Ni halali kufanya hivyo? Binafsi yangu mimi naweza nikasema ni halali. Kwanza cha kwanza mimi naweza nikaliletea kidogo kama uchambuzi fulani. Labda mimi nasema labda chama cha mpira chetu cha Tanzania TFF wanashindwa kuiweka ile kauli kwa nzuri ya kusema kwamba ni kuashiria ni matendo ya kishirikina, lakini mimi nadhani wao wangekuwa wanaletea labda neno zuri la kusema kwamba ni uvunjifu wa amani katika soka. Kwa sababu kitendo cha mshabiki kuingia uwanjani na kutoa kitu kile ni kiashirio tosha cha kusema kwamba ni uvunjifu. Sasa wao wanalileta katika namna ya kusema kwamba ni viashirio vya ushirikina. Mimi nadhani hapo ndo kidogo wanapokosea, kwa sababu tukisema ushirikina na kama nchi inaamini kabisa ushirikina, wanakataza ushirikina, alafu wao chama cha soka kinasema kwamba kuna ushirikina, hapo ndo kitu ambapo wanakwenda kukosea. Lakini pia tukija ndani ya soka letu kwa sasa hivi, soka letu linatazamwa sehemu mbalimbali duniani. Sasa vitu kama vile watu wanavotokea, watu wachache, mashabiki au mchezaji anapotokea kwenda kufanya kitu kama kile, binafsi yangu naona si sahihi. Kwa sababu mchezaji uko katika benchi, unatoka kwenye benchi unakwenda unatoa labda taulo la goalkeeper wa timu pinzani, ili mradi wewe ukiamini kwamba lile taulo ndio linakwenda kuzuia nyinyi msipate matokeo, ile kitu inakuwa sio nzuri. Binafsi yangu mimi nasema kama timu yako iko bora na wachezaji wako na mwalimu amefanya kile kitu chake ambacho kinachotakiwa kufanywa, mimi naamini matokeo unaweza kuyapata. Lakini kwamba tukiamini kwamba eti kwamba yale maji yalikuwa pale golini tukitoa ndo labda ndo uchawi wao unaofanya sisi tusiweze kupata magoli, kitu kama hicho mimi mwenyewe nakipinga. Kwa sababu tukiangalia kwa mfano labda Emily Mao, umeona amecomment katika mtandao wake wa Twitter, amezungumzia hicho kitu kwamba kwa sasa hivi ligi yetu ishakuwa bora, inatazamwa duniani kote. Sasa watu wanapoona, wanapotazama na kuangalia kuona vitu kama vile kwamba shabiki anatoka kwenye jukwaa anakwenda anatoa maji ya goalkeeper, kwa sababu sometimes goalkeeper anajiwekea maji pale labda jua kali au labda amesikia kiu, na sasa hivi ukiangalia Dar es Salaam kuna joto kali, huyo lazima aweke maji. Kwa hiyo shabiki unapotoka kwenye jukwaa kwenda kuchukua maji ya goalkeeper ukiamini kwamba ni vitu vya kishirikina, hiyo inakuwa ni si sahihi. Kwa hiyo TFF mimi nadhani wako sahihi kuweza kuwapiga faini wachezaji ama kuweza kuwafungia mashabiki, lakini tu kauli ndo zinakuwa si sahihi kwa muda ule kuweza kusema kwamba wanaashiria ni imani za kishirikina, lakini wanaweza kusema tu ni uvunjifu wa amani, na kuhatarisha usalama wa wachezaji. Kwa maana kwamba wewe unatoka jukwaani unaingia katika pichi ambaye sio muhusika kwenye pichi, yes, na mchezaji yuko bench, yeah, anaingia kwenye pichi wakati sio wakati wake kuweza kuhusika kwenye pichi, kwa anahatarisha usalama wa waliopo kwenye pichi. Yes. Statement hiyo ya style kama hiyo, yeah, I say Juma Abdul Mnyamani, hiyo nafikiri kidogo tumeweza kuipata mwana Steam TV. Juma Abdul Mnyamani mawazo yake ni kwamba tuweze kubadilisha statement, tusiweke ushirikina, tuweke kuhatarisha usalama wa wachezaji wawapo katika pitch, kwa sababu yule anayeongezeka, mchezaji ni 11 kwa 11, anayeongezeka kwa 13 anakuwa anakwenda kinyume na kanuni za mpira wa miguu, kanuni za FIFA. Hiyo ndo msimamo wake. Munili wewe hili unalionaje? Kwa sababu tuliona Kibwana Shomari alikwenda kutoa taulo pale Chamanzi, goli likaingia. Lakini pia ukiangalia pia upande wa Dixon Jobu, naye pia kule Mkwakwani Tanga alikwenda kutoa kitu golini, goli likaingia. Tunaona upande wa Simba Sports Club ni shabiki sijui wa timu gani yule ameingia, amekwenda kufukua kitu, goli likaingia. Sasa hivi vitu kweli havina mfanano kabisa na ushirikina kama kamati inavyokuwa inaeleza kwa umma. Kwanza, siamini katika ushirikina. Pili, tunapaswa tubadilike. Kwa sababu nasema tubadilike kwa sababu nchi yetu sasa inaenda kuwa mwenyeji wa AFCON. Unapokuwa mwenyeji wa AFCON, vinavyofanyika vitu vya kishamba vya namna ile vinapunguza thamani au ule legacy ulioweka, kwamba mtu kuamini kama unashindwa kuamini kulinda ligi yako, watu utaweza vipi kulinda ligi ambayo watu wanakuja wageni kufanya mashindano hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali na shirikisho la soka mpira Tanzania TFF waungane kwa ajili ya kutongomeza hili, ili hali ya ligi yetu na mpira wetu isiharibike, kwa sababu ligi yetu imekuwa nafikiri kwa sasa kama sio namba ipo kwenye 6 bora Afrika, basi ipo kwenye 10 bora, ni namba 8 kwa sasa, basi Russia ipo namba 8 Afrika. Vuta picha namba 8 Afrika, kuna nchi ngapi ambazo zinaendesha ligi zao? Sisi tumekuwa, ndio maana hata vilabu vyetu vinafika stage kupeleka finali timu mbili, ni hatua kubwa, lakini tunashindwa kuthamini hicho ambacho viongozi wetu wa vilabu wanapambania. Mimi naamini vilabu viongozi hawahusiki, lakini ulimbukeni wa mashabiki ndio unapelekea kufanya hivyo vitu, labda na wachezaji imani zao, kwa sababu huwezi kuzuia imani ya mtu binafsi. Imani ya mtu binafsi ni ngumu kuizuia, kwa sababu wewe ndio maana una imani yako nami na imani yangu. Kwa hiyo imani za kishirikina siamini, lakini tuungane, tushirikiane kupuuza vitu vya kishamba vinavyoendelea ndani ya soka la nchi yetu. Otherwise tutaharibu sifa ya mpira wetu, utaenda kuonekana mpira wa hovyo, unaendeshwa kihovyo. Kwa hiyo naamini serikali na TFF wakiungana tutatokomeza hili. Ila kuhusu swala la ushirikina, kama alivyosema Juma Abdul Mnyamani, TFF waje na statement mpya. Waache kusema masuala ya ushirikina. Utajuaje mtu mchawi kama wewe sio mchawi? Waweke kwamba nidhamu mbovu ya mchezaji imesababisha kupigwa fine, ila sio kwamba ushirikina. Hapa nafikiri itakuwa sawa. Nashukuru sana bwana. Lakini ili jambo ukilitazama ina maana kwamba yule ambaye anakwenda kutoa taulo, akimaanisha kuwa anakwenda kuutoa uchawi, na kweli kweli linaingia, ina maana kwamba lile taulo liliwekwa kweli kichawi. Kwa nini adhabu inakwenda tu kwa aliyetoa taulo na sio aliyeweka uchawi pia, ili tuweze kudhibitisha kwamba ni kweli kile kitendo ni cha kishirikina? Eti Juma Abdul, wewe unalionaje? Mimi binafsi yangu naweza nikasema kwamba, kwa sababu unajua sasa hivi magolikipa wengi na hili joto, magolikipa wengi wanapokuwa naika taulo ni kwa ajili ya kufutia graphs zao, zinakuwa na joto joto. Huwa anapofuta lile, anaondoa ile joto, linakuwa graphs zinaweza kukamata zinakuwa kavu, zinaweza kukamata mpira vizuri. Na goalkeeper anapochukua anapoenda kuweka maji yake pale, sio kwamba akimaanisha kwamba amekwenda kuweka urozi ama uchawi. Goalkeeper anakwenda kuweka maji pale kwamba kuna muda wa timu yake imeshambulia mbele, anahitaji kunywa maji, anachukua anakunywa maji. Hizi ni zama tu ambazo tumejijengea tangia zamani. Unajua zamani vitu kama hivi vilikuwa vinafanyika wazi wazi na watu wote walikuwa wakivitazama. Sasa hizi ni zama mpya. Ukiangalia ligi yetu kama alivyosema Munile kwamba ligi yetu sasa hivi duniani inatazamwa sana. Na kama ligi yetu inatazamwa kweli, TFF na serikali yetu wametumia nguvu kubwa sana mpaka kuifikisha ligi yetu hii sehemu hii, pamoja na Azam TV wamefanya nguvu kubwa sana mpaka kuweza kuifikisha ligi yetu katika mwongozo huu mpaka kuweza barani Afrika. Sasa hivi ligi yetu inazungumzwa iko namba 8. Kwa hiyo vitu kama hivi tumefanya nguvu kubwa kuweza kuifikisha ligi yetu hapa. Basi hata serikali yetu, TFF yetu na viongozi ambao wanaviongoza vilabu vya mpira, hivi vitu waviangalie kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanya kwamba kuweza kusiwepo na hizi maneno ya kuweza kuashiria kwamba mambo ya kishirikina, au sio bwana? Kama uchawi au kama wao wana imani zao za kichawi, wanaweza kufanyia huko katika nani vyao huko hotelini kwao, au wanapotoka huko wamalizane mambo yao huko. Wakija pale mitandazo kandanda tu, watu washuhudie mpira, basi mambo mengine yaweze kuendelea. Sawa bwana, kama kuna kuroga basi tumieni katika kambi zenu, katika mahoteli. Juma Abdul anahitimisha kwa kusema hivyo, kama ni ulozi basi uishie kwenye mahoteli, kwenye kambi ambazo mnafikia, lakini pia hata kwenye uwanja wa mazoezi, lakini sio kwenye public ground ambao tunakwenda kucheza mechi alafu mnaweka vitendo vinavyoashiria ushirikina. Hii si sawa. Lakini pia tunarejea pale pale kwamba tubadilishe statement. Kama tukiweka ushirikina, basi ushirikina huo basi uchanganywe kwa aliyeweka na anayekwenda kutoa, kwa sababu kama ni ushirikina mtu anatoa na goli linaingia kweli, basi uliweka kweli, uliweka ulozi pale. Kwa aliyeweka naye pia aulizwe kwa nini uliweka ulozi na huyu alikuja kutoa. Kwa hiyo iweze kuwa imethibitika kabisa kwamba ule ni ulozi. Lakini kinyume na hapo, basi itumike tu kwamba ni utovu wa nidhamu, kuweza kuvunja kanuni, kuongeza idadi ya mchezaji ambaye hatakiwi. Kwa sababu mimi ninavyofahamu, hata kocha anapokuwa katika benchi la ufundi anakuwa na zoni yake ambayo hatakiwi kuivuka pale. Yes. Pia ninaamini kuwa hata mchezaji kama afanyi warm up ana zoni yake ambayo anatakiwa akae, na hata anafanya warm up ana sehemu yake ya kufanya warm up ambapo hawezi kuchangamana na mchezaji wa timu pinzani. Si ndio? Sasa mtu anapotoka anafanya warm up huko, anakimbia hadi kwenye goli la timu pinzani kwa golikipa wa timu pinzani na kwenda kufanya tukio make, ule ni uvunjifu wa kanuni za soka. Kwa likiwekwa kuwa amevunja kanuni za soka, inakuwa iko poa kabisa kuliko kuweka ushirikina. Hilo ndio ambao tulikuwa tunataka tulijadili ndani ya Steam TV na tuliweke sawa sawa hivyo. Pongezi nyingi sana ziende kwa Simon Patrick kwa kuweza kutufungua kisheria na kuweza kuweka maoni yake, lakini Midi Mao Mkami ambaye huyu naye pia ni mchezaji mwandamizi kabisa wa taifa letu la Tanzania, naye pia ameonyeshwa kukerwa na hili jambo. Lakini pia vile vile Juma Jafari Mnyamani, huyu naye pia amekerwa zaidi na jambo hilo pia. Hii inaashiria kabisa kwamba wana michezo hili jambo hawalihitaji. Lakini pia kwa mashabiki kwenu nyewe iweze kuwa ni sehemu yaweza kubadilika, kwa maana ya kwamba tunakwenda kuandaa mashindano makubwa barani Afrika, AFCON. Tukiwa tunaenda katika taswira kama hii, tunakwenda kujaibisha sisi wenyewe. Muda wote huo ulikuwa nami katika meza ya uchambuzi, mtangazaji wako Steveni Mapunda kutoka hapa Steam TV. Lakini katika meza ya uchambuzi nilikuwa na wachambuzi wangu Munil pamoja na Juma Abdul Jafari Mnyamani. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe. Itakuja alama kengele, bonyeza, utakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.